Unajua niliambia watu mimi siwezi nunua fridge kwangu, wakadhani joke. Juu nilikuwa najua haiwezi eka kitu. Juu ya peer pressure tio last born nunua fridge, hata utekanga mapera, utaweka mahindi, utaweka unga. Ndio hii fridge nimenunua. Kweli nilinunua venye mliniambia ninunue fridge. Lakini sasa kama kwani niko jingine? Ndio hii soda nimeweka 5 minutes ago, lakini ile njaa inanipeleka. Sijui nafanya nini hapa. Yesu! Ile njaa yenye inanipeleka hii soda iwezi endelea kukaa hapa kwa fridge. Alafu fridge yangu kama tu kabati. Juu nimeweka hapo tu vitu at least ikae na vitu. Haka na khatini. Haka na kulanga na hapo kidogo. Hii kifuniko tengorashi nishashina. Hii kifuniko nishashitoa tu. Nimeweka hapo tu at least ijaze. Hapa penye waneganga mboga. Nimeweka kale kanini kafuku ka emergency. Kama ugali ni moto, naanza kutumia hako nikingoja ipoepo. Hapa chini niko na kombe moja. Juu ingine inatumika. Lane remo fiosi ndio honyere shinde. Hapa niko na kasahana ka plate. Hii ni tini ya mboga. Mimi sipakwangi kamboga kadogo. Hapa niko na kijiko. Hii ni ya wageni, sasa wageni wakikuja. Hii. Alafu hii utu nitufoku visu na foku moja muhimu. Hapa niko na kasani ka bowl, plastic bowl ka kuonja supu kama iko sawa. Hapa juu niko na foku 3 muhimu. Hii sasa ni wale wageni VIP wamekuja kwa nyumba kunitembelea. Sasa finally hapa juu kwa freezer niko na aka nini kadogo. Aka nitatu engalana kanda hadi nano la sarayen ulambe ngamulangu reshindesh kata musi nyera khanshereche ziefi. Ndio fridge yenu nileteni vitu naweza weka. Kaangukia meroni. Sasa naye ndio hii dustbin. Mniambia tangu ninunue ile uchafu yenye niliweka ni ile receipt nilinunua naye ndio hii. So msijui mnatakanga aje. Mnatakanga muta wa inamienda mjue anasema ukweli. Ngine mlambira hapo shida. Mbavu.